Mwamba huyu hapa. Mwamba kutoka Bujumbura Burundi. Ni nani huyo? Mwita antibiotic. Kule Burundi wanamuitaje? Kayari mtu wa roho. Simba kumsajili Saido. Tumelamba dume ya kutelamba galasa. Saido mwenyewe anasemaje? Utamani kucheza na Chama. Mama we. Akasema na muona Chama kama mtu wa maajabu. Magoli anayofunga Saido. Tanatoa chungu za harahara na magongo yote. Kinacho wauma utopolo kwa Saido. Ni hat-trick yake ya kwanza. Waliosema Saido ni mzee. Analikuambia Saido ni mzee. Timu ya wauza magodolo. Labda ni kijana mzoefu. Hawa wananchi wenyewe wanasemaje? Wananchi wanasema, "Ah, tulimwachaje huyu?" Wanasemaje? Tulimwachaje huyu?